Walishinda goli 2-1 na jana sasa wamepigwa goli 4-1. Mkali wa Diba, tuanzie hapa kabisa, tuanzie hapa then tutakwenda kutazama pia mechi zingine. Kumbuka Yanga juzi nao walipata sare ya bila kufungana dhidi ya TRA. Okay, sawa. Nikianza kwa Hans Raphael, matokeo haya ambayo Simba wameyapata katika mechi ya kirafiki yanaleta tafsiri gani? Jana wamefungwa 4-1. Mechi ya kwanza walishinda 2-1. Kwanza shinda 2-1. Na mechi ya marudiano 4-1. Sasa mimi nataka tuangalie hapa kwamba haya matokeo ya mechi hizi za kirafiki yanaleta tafsiri gani kwa meneja mpya wa klabu ya Simba? Well, nadhani ni matokeo mazuri kwa upande mmoja, lakini ni matokeo pia ambayo yanaogopesha kwa upande wa pili. Yaani ni 50-50. Hapo kwenye kuogopesha hapo ndio nataka ufafanuzi zaidi. Yanaogopesha vipi na ikiwa hii ni mechi ya kirafiki tu? Kuogopesha ni kwamba hakuna muda mrefu kabla Simba kucheza mechi ya kimataifa. Yani hawana huo muda. Yani hawana miezi miwili ya kujiandaa, hawana miezi mitatu, hawana mwezi. Tunazungumza ni siku kama 4 kabla ya mechi yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba ukifungwa mabao 4 kwenye mechi ya kirafiki means kuna vitu bado havijakaa sawa. Lakini kwa upande mwingine, kwa nini ni matokeo mazuri? Ni matokeo mazuri kwa sababu yanakwenda kufichua uozo wote ambao upo. Yani mwalimu anaweza kuona wapi panavuja. Unajua kocha anapoingia kwenye timu kuna vitu kadhaa inabidi azingatie. Kitu cha kwanza ni kujua utamaduni wa klabu husika. Lakini kujua history pia ya klabu husika. Lakini kujua ya mashabiki na wamiliki wa klabu, kwa maana ya mabosi waliokuwepo wanataka nini. Hivyo vitu vinne lazima kocha avijue. Afu akitoka hapo kocha anakwenda kuassess, kujua mapungufu ya timu na ubora wa timu uko wapi. Baada ya hapo anakwenda kuambia wachezaji ni nini anakitaka, malengo ni yapi, vision yake iko wapi, anataka nini kutoka kwa wachezaji wake. Baada ya hapo anakwenda kuimplement kitu anachokitaka. Anataka wachezaji wake wacheze vipi, kwenye transition tunacheza vipi, tuna defend vipi, tukiwa tuna attack vipi, si ndio? Of course hivyo vitu vyote mwalimu anapata nafasi ya kuvi-implement kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa kwenye assessment ya kujua ubora na madhaifu ya timu, huwezi kujua kama upati mechi za kujipima. Kwa ukitazama hizi mechi mbili ambazo Simba wamecheza, mwalimu ametazama mechi ya kwanza wapi timu inafanya vizuri na wapi inavuja. And then mechi ya pili inawezekana wamefanya marekebisho, kaenda kupigwa 4. Kwa hiyo maana ya kupigwa 4 leo kama wanarudi kwenye training, ina maana tunaweza tukaiona sura mpya ya meneja mkuu. Kwa bwana guys, hakuna replacement ya mechi. Huwezi kuniambia kwamba umefungwa mechi ya kirafiki, ni mechi ya kirafiki, mechi ya ushindani utashinda. Kama huwezi kushinda mechi ya kirafiki, huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu ya kushindana. You see? Kwa hiyo hakuna replacement ya mechi. Haijalishi ni mechi ya kirafiki, haijalishi ni training, haijalishi ni mechi ya ushindani. Lazima tupambane tushinde. Hatuwezi kufanya makosa. Bahati mbaya sijaona magoli ambayo wameruhusu au magoli 4 yametokana na njia gani, lakini tulikuja kuanalyze goli ambalo walifungwa kwenye mechi ya kwanza ile ya 2-1. Kwa sababu ilikuwa ni transition. Simba wanatoka nyuma, umefika kwenye zoni ya 10, ilikuwa ni zoni ya 8 kwenda kwenye zoni ya 11. Pale katikati wakapokwa mpira baada ya Omdurman kufanya pressing, and then wakaenda kufungwa bao. Pale kulikuwa kuna uzembe mkubwa sana ulifanywa na mtu ambaye alikuwa na mpira, kwa maana alipoteza mpira kwenye eneo hatarishi, lakini pia hakukuwa na recovery nzuri kwa wachezaji ambao walikuwa wanamkimbiza mfungaji. Kwa makosa yale tuliyaona. Kwa bahati mbaya jana sijaona hata goli moja ambalo wamefungwa. Kwa hiyo siwezi kujua mapungufu yalikuwa wapi, lakini I'm sure enough meneja mkuu Matola kama kocha mkuu watakuwa wameona wapi timu inavuja, kwa sababu Omdurman ni testi nzuri kweli kweli. Yani ni testi ambayo unaweza kaipata kwa Raja Casablanca, Berkane, unaweza ukapata test kutoka kwa Al Ahly Cairo, unaweza ukapata hiyo testi kutoka kwa Pyramid. Tunazungumza Omdurman kwa sababu wana hao wachezaji wazuri akina Koribali ambao wamebarikiwa kweli kweli technically na ni mafinisher wazuri. Kwa nadhani ni mechi ambayo 50-50, yani inakwenda kufichua madhaifu na inaogopesha kwa sababu mechi za ushindani ziko karibu. Okay, safi, mechi za ushindani zipo karibu. Jemedari, kocha mpya anapoingia kwenye timu huwa
pengine ameichukua katikati ya msimu ama mwanzo wa msimu, huwa anaanza na kitu gani cha msingi zaidi ili kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa bora zaidi? Kocha mpya anapoingia kwenye timu, iwe katikati ya msimu ama mwanzo wa msimu, huwa anaanza na kitu gani cha msingi zaidi ili kuifanya timu yake iwe bora? Hakuna kitu specific. Yes. Hakuna, haijawahi kuandikwa popote pale kwamba bana ukifika anza na hiki sasa. Hamna. Kwa sababu wewe ndiye ambaye unaamua unavyoikuta timu. Hapa tunazungumzia kocha ambaye ameikuta timu, imeshakwenda pre-season, imeshafanya kila kitu. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari iko sawa. Kwa hiyo kuna test tu atazifanya kuona mawazo yake anayoyataka kwenye timu yanaingiaje. Kwa mmoja wapo atacheck fitness level iko sawa, kwa sababu tunaamini ukishakuwa fit sawa, ile fitness level ndio inahudumia ufundi, inahudumia mbinu. Yani kama hauko fit, hata kama uko fundi kiasi gani, hauwezi pia kuzitimiza mbinu za kiwanjani, kwa sababu fitness kama wewe hauko fit, hauko sawa sawa. Kwa hiyo atatest fitness level, angalia ikoje. Kwa hiyo anaanza kubuild sehemu gani? Kama wewe ni mwalimu uko mwanzo kabisa, tunasema siku zote tunaanza kutengeneza defense. Sawa? Alafu ndo tunakwenda mbele. Kabla hatujafunga tunafikiria jinsi gani ambavyo hatuwezi kuconcede mabao, kwa sababu tusipofungwa kuna nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo haijaandikwa, inategemea na wewe fikra zako. Sasa kaja mwalimu akasema okay, I see everything is okay, mimi naweza kwanza na washambuliaji kama we score more goals ili to defeat wenzetu wasi. Kuna hizi kauli ambazo wakati mwingine tunazizungumza, tunazisikia kwamba mwalimu kiingia kwenye timu hapaswi kubadilisha kila kitu, lazima angalie kocha aliyekuwepo mwanzoni alikuwa anakwenda vipi na timu alikuwa anatumia mifumo gani. Hizi kauli huwa zinasikika sana, zina mashiko ndani yake ama hazina mashiko? Bahati mbaya sana, unajua sasa hivi kila mtu ni msemaji. Watu wasemaji wamekuwa wengi wanaosemea mpira. Na ni kwa sababu mtu anaweza hata kukaa nyumbani kwake tu akajirekodi akasema na watu wakafuatilia. Kuna wasemaji wengi na wao ukatazwi, na utapata watu wako wanakokuwa wanakusikiliza au wanakufuatilia. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kitu chochote kile mara nyingi, lakini narudia tena, hata hicho unachokisema hakijaandikwa sehemu yoyote kwamba ukifika wewe usibadilisha kila kitu. Inawezekana ni mazoea, naweza kaja mtu akabadilisha kila kitu na bado akafanikiwa. Kwa inategemea wewe nini kitakufanya ufanikiwe. Kinachopimwa zaidi ni mafanikio yako, lakini busara tu. Na unaona kwamba okay, anyway, kwa sababu umefika kwenye timu, ni kama vile unapokuwa hata kiongozi tu kwenye eneo. Kiteuliwa, kwani wewe ukienda kuwa kiongozi sehemu, ukianza kwa kubadilisha kila kitu, jamaa naye. Lakini unaweza ukabadilisha kidogo kidogo kwa kuacha watu waendelee kwenye positions zao, na wewe unaingiza vitu vyako kidogo kidogo, ndio busara inavyotaka. Lakini sio kwamba ni utaratibu ambao umewekwa kwamba sasa ukifika usibadilishe kila kitu. Hii mara nyingi inakuwa ni busara na imeweka out kwa maeneo mengi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kama utaratibu tu umejiwekea, lakini haujaandikwa sehemu yoyote. Umengamua nini katika kikosi cha Simba kwenye mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa? Unafikiri wapi pana tatizo kubwa zaidi na linapaswa kuboreshwa zaidi na kocha Pantev? Unazungumzia mechi zipi? Hizi za walizocheza sasa? Jumla. Kwa jumla. Simba nimeona kwanza nimeona mabadiliko mechi ya kwanza walicheza na Fountain kwenye ligi, na mechi waliocheza na Namungo kulikuwa na mabadiliko. Kwa sababu mechi ya kwanza walikuwa wanacheza kama sijui kama ni mambo ya mwalimu kuwa ameondoka siku zile, lakini walicheza wako down. Hata mechi ya Namungo Gaborone ile ya marejeo pia walikuwa wako down compared to walao hata mechi ya kwanza. Kwa hiyo ile na mechi ya Fountain zote nimeziona walikuwa wako down, lakini mechi ya Namungo walao ungeweza kuona kwamba timu kubwa inaamua kuwa press timu ndogo. Ari ilikuwepo. Ari ilikuwepo na muda mrefu mpira kwa sababu dakika 25 za mwanzo mpira umechezwa zaidi kwenye nusu ya Namungo kuliko Simba. Ingawa goli lilichelewa na ilikuja baadaye, na Namungo kidogo walikuwa wanajaribu kuabsorb
yale mashambulizi ya Simba, na nimekaa na mtu nikamwambia bwana, unajua Simba unakaa inacheza sana lakini bado hawajafanya nini? Hawajafunga. Na kadri muda utakavyoenda hivi haujafunga, unaanza kidogo panic kukuingia. Lakini kwa bahati mbaya makosa ya Namungo akaja kufunga Chamo. Goli ambalo sidhani kama makocha wa Namungo wameridhika nalo. Yani lazima waliuana huko kwenye mazoezi. This was a simple goal to concede kwa timu ambayo inacheza ligi kuu, na ukicheza kama mabeki wako wanakaba namna ile, maana yake wewe uko kwenye hatari ya kuteremka daraja kabisa, sio? Kwa sababu it was a simple goal kusema kweli. Kwa baada ya pale wakaenda half time, then kila kitu kikabadilika, kwa hata namna ya kucheza ilibadilika. Simba wakashinda kufunga magoli mengine mawili kama magoli matatu, sio? Na mwalimu sasa hivi sijaiona hii mechi hizi zote mbili zinazozungumzwa walishinda, wametoka wamefungwa jana, mimi sijaona kitu chochote. Kwa pia hata siku kwenye nafasi nzuri ya kuzizungumzia hizo mechi. Ila kwangu mimi nazichukulia kama mechi za kirafiki. Mechi ambazo ni walimu wanazitumia kutatua matatizo ambayo anayaona kwenye timu yake. Sawa? Kwa hiyo ni mechi ambayo pia kwa mwalimu mpya kama huyu anajaribu pia kuwaona watu wengine. Atapata information, atapata feedback. Huyu captain, huyu mchezaji fulani, huyu hii timu yetu hii, hawa ndio timu ya kwanza, kwa sababu na amewaona Simba wakicheza. Lakini pia kwenye mechi hizi ndio time ambao anaweza kujaribu watu wengine ambao anawaona mazoezini. Kwa anaweza kutumia mtu wote. Anaweza kumhitaji hata mtu ambaye yuko under 20 kama amemwona. Akasema maybe huyu atakuja kusaidia. Akasema acheze. Sasa hakuna rules hapa. Hakuna registration. Ni mwalimu anaamua. Lakini pia mnajua mnapokwenda kwenye mechi za namna hii, mnaweza kuweka paka rules zenu wenyewe. Mechi mnaweza kucheza kwa vipindi vitatu. It's a trial game too. Jamani, tutacheza dakika 40 vipindi vitatu. Nobody cares. Sio, tutaruhusu kubadilisha timu nzima. So it's not an official game. Mnaweza kufanya kitu chochote kwenye hizo game. Results comes next kwenye hizo game. Watu wanaangalia tunataka nini, tunajengaje timu zetu kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Kushusha morali haya matokeo pia mechi za kirafiki. Sisi kwetu ni matokeo ambayo mashabiki wanaweza kukosa morali, si mtu mwingine anaweza kukosa morali, lakini theme ya hizo game inategemea watu wanavyokubaliana. Let me tell you, JKT waliwafunga Azam, sio? Ndio. Kwa mechi ya kirafiki. Na mpaka leo mwalimu wa Azam anatamani kuendelea kufanya hizi mechi na mwalimu wa JKT. Sawa? Mfungwa tu kwa kitu nataka kurekebisha, lakini mtu wangu anaweza kunipa hicho kitu ni fulani. Sawa? Lakini Azam wamecheza mechi mbili. Sasa hivi wanataka kwenda huko Zanzibar. Wanacheza na JKU. And it was tough kuingia kwa sababu mechi na yenyewe ilikuwa kama hizo mechi za Simba, hawataki watu waingie. Ni uzoefu wangu na mimi mzawa pale, ikabidi hakuna jinsi kisu kuingia kwenye mfupa. Kaambia bwana energy aruhusiwe bwana. Okay. Yes. Sawa. Evansi, Jemedari amezungumzia mwalimu kuanza zaidi na fitness ya wachezaji, kuona namna gani vitu vingine, mbinu na kadhalika vitafuata. Ni lazima mwalimu acheze mechi ya kirafiki kuweza kutambua fitness level ya wachezaji wake, au anaweza akatazama tu hata kwenye mazoezi ya kawaida kuwa na mechi yoyote? Sidhani kama mazoezi tu yanatosha. Naamini kile ambacho kinafanyika mazoezini lazima watu wakakiapply, na tunakiapply wapi? Ni kwenye mechi. Kwa hiyo fitness ya wachezaji wako iko kwenye kiwango ni kwenda kwenye hizo games za kirafiki, na pia unaangalia na aina. Unajua kuna mechi zingine umetoka kwenye mazoezi magumu, ukiwapa wachezaji hizo mechi unaanza kutengeneza unaanza taratibu kwenye mechi ambazo hazina hiyo intensity kubwa. Taratibu tunaanza ambayo tunahitaji. Tunafika kwenye level ambayo moto unawaka kweli kweli. Hapa ndo unaanza kuangalia watu wako wanaweza kuhimili kile ambacho umekifanya. Tunasema ile endurance, wanaweza kuhimili dakika 90 ya watu. Tunaenda kupumua dakika 120 mwandani. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mazoezi tunataka kuviona kwenye mechi. Kwa hiyo naamini fitness ni kitu cha kwanza cha msingi kabisa kwa mwalimu. Kama timu yako haina fitness, hata hizo mbinu unazotaka kuziweka hapo au wachezaji wao na vipaji vikubwa kiasi gani, haziwezi kuwaka hata ufanyeje. Kwa sababu Juma, wewe unaweza kuwa una uwezo mkubwa sana, una speed, unaweza kukimbia, utakimbia ya kwanza ya pili urudi tena.
unaanza kusimama, unaanza kushangaa kwa sababu fitness yako iko chini. Na unajua mtu ambaye let's say mtu kama Pacome, kupiga chenga pia kunahitaji fitness vile vile. Yani mtu anaweza akahisi labda ni kitu rahisi, ila kuzunguka na mpira zaidi ya sekunde 20 30 mbele ya watu bado unatumia nguvu kusukumana nao. Kama una fitness yako mbovu, huwezi fanya hivyo vitu. Kwa hiyo fitness ni kitu cha msingi sana kwa wachezaji, na ndio maana walimu wengi ndio kitu ambacho wanakizingatia sana kabla ya kitu kingine chochote. Na ndio maana ukiangalia pre-season ni moja kati ya kipindi ambacho wachezaji wengi hawakipendi. Yani hii ni kipindi cha pre-season, wachezaji wengi hawapendi hiyo biashara kwa sababu mazoezi yanakuwa ni magumu kiasi kwamba watu wengine ambao ukiwa una roho ndogo ndio ya nini tunaacha. Wachezaji wengi wameshindwa mpira kwa sababu hiyo. Ikifika hicho kipindi watu wanaona kama mateso. Kwa hiyo fitness ni kitu cha msingi, vinginevyo hamna timu yote inaweza ikacheza. Na ni akicheza mechi moja mwalimu kama alivyocheza mechi ya kwanza na Hilal, sio? Yeah. Akagundua kwamba timu yake ina changamoto ya fitness sio? Mwalimu anatakiwa aendelee kuomba mechi zaidi ya kirafiki, kuweka level sawa ya fitness ya wachezaji, au anapaswa kufanya kitu gani? Na muda nao unaonekana ni mdogo zaidi. Na mimi nijaribu hapo kuchangia. Kuna vitu viwili Juma. Tena umezungumza kitu cha muda hakuna. Mazoezi ya fitness ni mazoezi magumu. Sawa. Kuna mazoezi ya power, kuna strength, kuna endurance, kuna speed. Ni mazoezi ya fitness yako hayo, na yanachosha mwili. Sasa ukiyaweka kwenye muda huu utapata tabu, lakini kila gap atakalokuwa mwalimu analipata atakuwa anaingiza kitu kimoja, kwa sababu hawezi kuweka vitu vyote kwa wakati mmoja. Atakuwa anaingiza kitu kimoja kiamini kwamba atainua huo uwezo wa wachezaji. Sawa. Na njia sahihi sio kutafuta mechi. Ukishagundua kwamba hawa wachezaji hawana hivi vitu, maana yake unarudi kwa mwalimu wa fitness kwa sasa. Zamani ilikuwa mwalimu huyo ndio mwalimu wa fitness wa kila kitu. Kwa sasa atakwambia bana, wachezaji wanakosa 1 2 3 4, umeona, kwa tufanye hiki. Sawa. Nikupe mfano ambao ni halisi. Msimu uliopita tukiwa JKT, mechi yetu ya kwanza tulicheza na Azam. Ndio. Tulitoka sare. Lakini ile mechi kulikuwa na ishara au viashirio vingi ambavyo vilikuwa vinaonyesha timu yetu haikuwa fit, na ilikuwa Tanga, ilikuwa Mbeya kwa mwezi na nusu kwa ajili ya maandalizi. Ndio tulizungumza na mwalimu moja kwa moja, na mwalimu aliadmit na kwamba fitness level yetu haiko chini. Moja ya viashiria ambavyo watu waliviona na labda hawakuvijua, tukiacha na vingine, kulikuwa na muscle cramps nyingi ambazo wachezaji wetu sisi wengine walitolewa kabisa kiwanjani. Sawa. Na kulikuwa sisi ndio wachezaji wetu waliongoza kukaa chini. Yaani mtu anashindwa amekaa kabisa chini, anahitaji abadilishwe. Sawa. Na baada ya game Azam waliondoka, wakaendelea zao kwenda kuwashangilia kule na mashabiki. Half of our team walikuwa wako chini, hawawezi kwa sababu intensity ilikuwa tough. Sio? Kwa intensity, na nikichangia eneo lilojibu Evans, intensity ya kwenye game ni tofauti na kwenye huku unajitahidi na possibly unaweza usipate kwa 100% kwenye mechi ya kirafiki, kwa sababu hiyo mechi ya kirafiki pia intensity yake haitokuwa the same na mechi ya kushindana. Yes, lakini bado mechi ni mechi, na unacheza na nani mechi ya kirafiki? Unashauriwa hata kwenye training lazima, kwa sababu kwa hivi inachezwa Jumatatu mpaka Jumatatu. Lakini ni ligi ambayo ilikuwa inapaswa kuchezwa katikati ya wiki na mwisho wa wiki. Kwa hiyo hata ukishafanya hayo mazoezi sasa uko kwenye maintenance, kwa sababu kwenye ligi ni kipindi cha kufanya maintenance. Unakaa time, unasema okay, watu wamepungua, tanki limeshuka. Sawa. Kwenye maintenance ikifika Jumatano na Jumamosi kama hakuna mechi, unafanya match like situations. Intensity inakuwa kubwa au watu wanacheza wao wenyewe 11 aside. Jumamosi na na katikati ya wiki. Sawa? Ili kuinua hiyo kitu. Kwa hiyo hata game kama anavyokuambia Hansi, intensity inakwenda na match pia. Ndio maana mwanzo Evans amesema, tena amezungumza kama kocha, unaanza na kipimo kidogo.
alafu inaenda kigumu kidogo hivyo mpaka utakapofika unasema sasa hawa ndio level yangu, ndio unapima okay, kama wanaweza kucompete kiasi hiki, maana yake hao watakwenda kunisaidia kwenye mechi. Na yani issue ya fitness pia ni mtambuka. Mtu kama haina fitness basi ni zero fitness. Ina level pia. Kocha anaweza kaingia akakwambia wachezaji wangu sasa hivi wako 60%. Yani fitness yao iko 60%. Iko 70%, iko 80%, ina tofauti 40%. Kwa hiyo mwalimu